Oya wase, Midweek Jackpot imeenda na mshindi ndio huyu hapa. Midweek Jackpot imeenda. Imeenda. Jina langu naitwa Jackson Mutiso. Kutoka Machakos County. Niko hapa sababu mimi ndio winner wa Midweek Jackpot. Mimi nimeshinda 20 million. Midweek Jackpot. Nimepita na yote. Nikaenda tu hivyo. Game za mwisho nianza ilikuwa inaanza saa 2 na nusu. Nikaanza kuifuatilia. Nikiwa na rafiki yangu tulikuwa tunawasiliana kwa simu. Lakini wakati hii ya 13 iliingiana, nikamwambia hii ya 13 uendelee na kufuatilia, mimi nasikia ni kama temperature inataka kupanda. Unaona? Mimi nilianza kucheza na Sportpesa 2016. Na si kuona changamoto iko hapo. Ile changamoto ilikuwa hapo ni kuanguka beti tu. Na kuanguka beti nikawaita. Kwa hii pesa kwa saa hii, mwaka moja, itakuwa nimeona matunda ya hiyo pesa. Sasa naweza kwenda kununua kaploti. Na kaploti ni kangu mahali nataka kuishi. As long as niko hii Kenya, Sportpesa ni mama yao. Nendelea kucheza Sportpesa.